kila kiumbe wako na umuhimu wao katika mazingira fulani fulani. Kuna kasa kwa mfano, katika yale mazingira ya kule baharini anacheza nafasi kubwa sana. Kuna yule kasa ambaye anakula matumbao kupunguza kuongezeka kwa hali fulani na kupeana nafasi kwa kiumbe mwingine aweze kupata mazingira mazuri ya yeye kuweza kuishi. Kuna jamii ambazo zinaamini kwamba mafuta ya kasa yanasaidia katika kuongeza nguvu za uzazi. Wanaua kwa sababu hiyo. Shughuli ya kuhifadhi wanyama ni uhakikisha kwamba unajenga uhusiano mzuri na ile jamii ambayo unakaa nayo, ili waweze kupitisha ujumbe kwako na kazi yako inakuwa rahisi. Kwa majina yangu mimi ninaitwa Sami Safari. Bahari Hai mimi ndio msimamizi wa kitengo kile ambacho kinapambana na kuzuia uharibifu wa mazingira na uuaji wa viumbe wa baharini ikiwemo mnyama anaitwa kasa. Nimezaliwa na kulelewa katika maeneo haya ya Arabuko Sokoke. Katika msitu huu wa Arabuko kuna wanyama ambao nikiwa mdogo miaka hiyo ya 70 huko niliwaona ni wanyama ambao walikuwa wa kivutio. Umri wa miaka 6 hivi baba akaanza kutuleta katika kutuelezea umuhimu wa wanyama. Halo, uko shule? Nakuja saa hii, maana niko hapa nyumbani. Asante sana. Asanteni sana, asanteni sana. Habari zenu? Nzuri. Wangapi wananijua? Mimi ninaitwa Sami Safari. Mimi ni mzazi hapa. Msingi ndio kitu cha maana katika mambo haya ya kuhifadhi. Msingi unaanzia kwa wale watoto wadogo. Wanapoenukia wawe wanapata huu ujumbe siku baada ya nyingine, na ule ujumbe utakuwa unaenea. Kabisa, hiyo ni lazima. Mangroove pia tunafuatilia ile mambo yetu. I'm sure tutapata kudhibiti mambo hapa. Kabisa, kabisa. Hata kuna mtu gani. Wakati nikiwa nimekaa na nikiwa sijaweza kushughulikia mnyama, kwangu mimi ninaona ni kama kuna kitu ninakosa katika maisha yangu ya hiyo siku. Najua watu wanakosa kuelewa, wanafikiria kwamba hii ni mazingira ya mtu. Ni yako wewe, kesho usilalamike kwamba hakuna kazi. Si ndio kazi wewe umechagua? Basi ni utunze hayo mazingira. The world we're trying to create is one where the marine ecosystem is thriving and so are the people who depend on it. My role primarily with Sami is transferring of knowledge and skills that I know that would then help him better
manage his team, better be a organizational leader. And we see that happening with the anti-poaching units of which Sammy runs. Sihifadhi tu mnyama anaitwa kasa. Ninahifadhi viumbe na mazingira huko kwa bahari. Na maeneo yake. Na pia huwa na ile hamu ya kutaka nipitishe huo ujumbe kwa watu wengine waujue kabla hawajachelewa. Oleni hayo mazingira vile yalivyo. Mbona tusiweze kuyatunza? Jenu kio kuangalia hivyo hata tunaona kazi kwa watu. Ni hamu, ni hali yao, ni hali yao, ni hali yao. Ni lazima niifanye, si kwamba katika kuhifadhi ninahifadhi tu kule kwa sababu ninalipwa mshahara. Hii iko kwa damu. Matarajio yangu mimi ni kwamba niwe na ule uwezo wa kwamba ninaweza kuenda si kwa upande wa baharini. Hata kwa nchi kavu kama huku kwetu. Ni matarajio yangu hayo.